Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ewe uliyejifunika, kesha usiku kucha ila kidogo tu. Nusu yake au ipunguze kidogo, au izidishe na soma Qur'ani kwa utaratibu na utungo. Hakika sisi tutakuteremshia kauli nzito. Hakika kuamka usiku kunawafikiana zaidi na moyo na maneno yake yanatua zaidi. Kwani hakika mchana una shughuli nyingi. Nalidhukuru jina la Mola wako mlezi na ujitolee kwake kwa ukamilifu. Mola mlezi wa mashariki na magharibi, hapana Mungu isipokuwa yeye, basi mfanye kuwa mtegemewa wako. Navumilia hayo wayasemayo na jitenge nao kwa vizuri. Na niache mimi na hao wanaokanusha walioneemeka na wape muhula kidogo. Hakika sisi tunazo pingu nzito na moto na uwaka kwa ukali kabisa. Na chakula kinachokwama kooni na adhabu inayoumiza. Siku ambayo ardhi itatikiswa na milima pia. Na milima itakuwa kama tifutifu la mchanga. Hakika sisi tumemtuma kwenu mtume aliyeshahidi juu yenu kama tulivyomtuma mtume kwa Firauni. Lakini Firauni alimuasi huyo mtume, basi tukamshika mshiko wa mateso. Basi nyinyi mkikufuru mtawezaje kujikinga na siku ambayo itawafanya watoto wadogo waote mvi? Hapo mbingu zitapasuka. Ahadi yake itakuwa imetekelezwa. Kwa hakika hili ni kumbusho. Mwenye kutaka atashika njia kuendea kwa Mola wake mlezi. Suratul Muzammil imeteremka Makka. Katika sura hii Mwenyezi Mungu amemuamrisha mtume wake asimame sehemu kubwa ya usiku kwa ajili ya sala na kusoma Qur'an kwa utulivu. Akawa anasimama yeye na kikundi cha wale waliokuwa pamoja naye. Kisha Mwenyezi Mungu aliwapunguzia na akawaamrisha sala na zaka na sadaka na kuomba maghfira. Na miongoni mwa hayo akamuamrisha avumilie kwa wayasemayo wale wanaokadhibisha, na waachilie iwapate adhabu aliyowaahidi Mwenyezi Mungu. Na yeye amewaonya makafiri kwa mfano adhabu iliyomshukia Firauni na waliokuwa pamoja naye walipomwasi mtume wa Mola wao mlezi, na akawahofisha kwa vitisho vya kiyama. Ewe uliojigubika kwa nguo zako, inuka kwa ajili ya sala usiku kucha ila kidogo tu. Simama nusu ya usiku au punguza kidogo katika hiyo nusu mpaka ifikie thuluthi, au zidisha kwenye nusu mpaka ifikie thuluthi mbili. Na soma Qur'ani kwa pole pole ukibainisha herufi, na kwa kusita usite pasiwe na nukusani yoyote. Ewe mtume, hakika sisi tutakuteremshia Qur'ani yenye kukusanya amri na makatazo na takalifu nzito nzito. Hakika ibada zinazofanywa usiku zinaganda zaidi katika moyo wa mtu, na zinabainika zaidi ulimini, na zinasibu vyema zaidi kuliko visomo vya ibada za mchana. Hakika mchana unakuwa na mambo mengi ya kukuhangaisha kutafuta maslaha ya maisha yako na kushughulika na mambo ya kufikisha ujumbe. Basi jiwekee nafsi yako faragha ya usiku kwa ajili ya kumwabudu Mola wako mlezi. Napitisha ulimini mwako kudhukuru jina la Mola aliyekumba na kukulea, na mkusishe yeye tu kwa ibada kwa ukamilifu. Yeye ndiye mwenye kumiliki mashariki na magharibi, hapana wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Basi mfanye yeye tu ndiye wa kukutosha katika mambo yako yote, ndiye wa kutegemewa peke yake kama alivyoahidi. Navumilia ufuuzi wanaousema, na jitenge nao kwa moyo wako, na nenda kinyume na vitendo vyao pamoja na kuwapuuza na kuacha kujilipizia. Niachilie mimi hao wanaokadhibisha wenye kuneemeshwa, na uwape muhula muda mfupi. Huko akhera tumewawekea wanaokadhibisha pingu nzito na moto wa kuunguza, na chakula kinachosakama kooni hakimezeki, na adhabu yenye uchungu mkali usiostahimilika. Siku itakapotikisika ardhi na milima kwa mtikiso mkubwa mno, na milima ikawa mirundi ya mchanga uliotapanyika baada ya kuwa mawe magumu yaliyoshikamana. Enyi watu wa Makka,
Hakika sisi tumekutumieni Muhammadi kuwa ni mtume wa kushughulishieni siku ya kiyama kwa kukubali au kukataa, kama tulivyomtuma Musa kwa Firauni awe ni mtume. Firauni akamkataa huyo mtume, basi tukamshika kwa mshiko wa nguvu. Basi mkikufuru mtajikinga vipi na adhabu ya siku ambayo kwa kitisho chake itawafanya vijana wawe vikongwe wasio na nguvu. Mbingu juu ya nguvu zake na ukubwa wake, siku hiyo zitapasukilia mbali kwa shida zake na vitisho vyake, na ahadi ya Mwenyezi Mungu ni lazima itokee, hapana hivi wala hivi. Hakika ya hizi zinazotaja ahadi ya Mwenyezi Mungu ni mawaidha. Kwa hivyo mwenye kutaka kunafirika kwazo ataishika njia kumwendea Mola wake mlezi kwa kucha Mungu na kunyenyekea. Hakika Mola wako mlezi anajua ya kuwa hakika wewe unakesha karibu na thuluthi mbili za usiku na nusu yake na thuluthi yake, na baadhi ya watu walio pamoja nawe kadhalika. Na Mwenyezi Mungu ndiye anayeukadiria usiku na mchana. Anajua kuwa hamwezi kuweka hisabu, basi amekusameheni. Basi someni kilicho chepesi katika Qur'an. Anajua ya kuwa baadhi yenu watakuwa wagonjwa na wengine wanasafiri katika ardhi wakitafuta fadhila ya Mwenyezi Mungu, na wengine wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo someni kilicho chepesi humo, na mshike sala, na toeni zaka, na mkopesheni Mwenyezi Mungu mkopo mwema. Na khairi yoyote mnayoitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu mtaikuta kwa Mwenyezi Mungu, imekuwa bora zaidi na ina thawabu kubwa sana. Na mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Hakika Mola wako mlezi anajua kwamba wewe Muhammadi unakesha pengine akali kuliko thuluthi mbili za usiku, na mara nyingine unakesha nusu ya usiku, na pia wanakesha baadhi ya masahaba zako kama ukishavyo wewe. Na hapana anayeweza kukadiria urefu usiku na mchana na kudhibiti saa zake ila Mwenyezi Mungu. Yeye anajua kuwa hamwezi kuhesabu barabara kila sehemu katika sehemu za usiku na mchana. Kwa hivyo amekuhafifishieni, basi someni katika sala kilicho chepesi katika Qur'ani. Yeye anajua kuwa watakuwepo kati yenu walio wagonjwa ambao watapata taabu kukesha usiku, na wengine wamo safarini kwa ajili ya biashara na kazi wakitafuta riziki ya Mwenyezi Mungu, na wengine wanapiga na jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kulitukuza neno lake. Basi someni kilicho chepesi katika Qur'ani, na zishikeni barabara faridha za sala, na toeni zaka iliyokuwajibikieni, na mkopesheni Mwenyezi Mungu mkopo mwema kwa kuwapa mafakiri kwa hiari juu ya hayo yaliyokulazimuni. Na chochote cha heri mnachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu mtakuta thawabu yake kwa Mwenyezi Mungu zimekuwa bora zaidi kuliko hicho mlichokiacha na kukitoa, na malipo mema zaidi. Na mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu kwa vitendo viovu na kwa upungufu katika vitendo vyema. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe madhambi ya waumini, na ni mwenye kuwarehemu.